Na mutegeri jaza ni jamu eza manto jarea mate ngechongia kethru wa kiaririria ndene ya mubango juwa gichungigia siasa nyuma ya anteto chietu. Tugeta nambre na kukuminyithi anteto gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Nethire tuwe akiwata ambaru etagari ya mabisa bababa ukaria kwethrua bagi kinyanja kwa mutana wa urea wari Rais Uhuru Kenyatta nikenda bethrua bagicho wa michinka. Ara ethire tuwe akiuga thirikari nethire tuwe ekimenya atikuri nanto baraba kwethrua bakinenka nera michinka iria egwetithia na mbere maandamano ontubura kinyabu ethiretwe bugituma mwaka ukaumirira ikuo kagitene ukaona ethiretwe akiwa kuri na inya ikuni biria bikweza na mbecha nikenda bethrua bagitithia mbere na maandamano ja Azimio. Mate Mugambi ni akurikithia. Kiaria aka nichani ya PCM nogo kerege chigombunge kia maraki ya dhoni igia gochokia nkatho kiorari ngavana wa mbere wa kaunti ya Tharaka Nithi Samuel Mbaeragwa. Ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na gwatite mbaru ugwe mibo rabwaru dhiru kiremo che wandhaka yorari mutongoru wa Mugongo Uhuru Kenyatta. Mekuona juzi wa former president alia kwamba vijana wake pale nyumbani wananyang'anywa bunduki. Ati familia yangu wako na bunduki siku 35. Sasa family members, your son, your daughter wako na bunduki 35 ya kufanya nini kwa nyumba? So we realize kuna watu wanakondesha bunduki zinaenda maandamano siku ya maandamano. So the president is not doing something wrong. Kama kuna bunduki za kusakanya ndani ya manyumba ya politicians, chukua. Itaonekana kama maandamano itakuwa na amani. Ngavana Muthomi Njuki augite thirikari kijite kumenya kuri antu ba gukomborithania michinka kagita kamaandamano. Kila maandamano au watu wao wanakufa, wengine wapigwa risasi na polisi. Wao wanapigwa risasi na watu wengine ambao katikati ya hiyo maandamano ambao wanakuwa na mabaya binuki. Na wale wanakuwa kama bodyguards kwa wale wanasiasa wa Azimio. Na wengine ambayo wako na vio pale ndani wanabeba risasi na bunduki pale ndani ya maandamano. Ili watu wakiwao wanasema ni nani? Ni serikali ya Kenya. Hiyo ndio ukweli wana moderate. Kiongera ugete kuri na ndiguru chegecho nko iko ruta mbecha akenda maandamano mama mathina mbere. Ndio sababu naona I will not be ashamed to say we need investigation who is sponsoring maandamano in Kenya. Wacha hao polisi wetu locally pia. Hata wazuu au international committees ziangalia vizuri. They always talk about human rights when there is maandamano because wanataka tuendelee kukopa. That is why Raila akisema cost of living iko juu, wana support. How do you bring cost of living chini? Tuende tukope, tu subsidize unga, tu subsidize mafuta ili waendelee kupata pesa. Hivyo ndio wanataka. So you know we sponsoring maandamano. Kiatho nige kuma kumbe marama kwerigero wakwa idhirikari nene mpare chage chigombunge gachuke gamba ngombe. Marareta chiacha anankinyampa kaka kiatho nige kum. Biashara tea mbemba kina mboso. Biashara mene muno ya cereals and produce auto na fertilizer. Kutu wendaka tukombe ili kwa eku nele kukwe na consumption nene muno ya fertilizer. Kukwe na consumption nene muno ya mbemba. The executive officer to Vikabagajeni to work at Ameme Aggregation Center, the National Cereals and Produce Board. They go to the Rikumana Kabagajeni, Rikumana, area Yonde, Ikayagu. To Maguto Vimaribanti. No to Maribanti again, Nagatoke Kuralemono. Keri Potrawero TV, Kumagichigombunge Kamaram. Mbita wa mate ni Mwambi.